wa Kasindi kwa sababu tangu asubuhi wana hamu ya kukusikia. Vigelegele akipanda hapa juu. Vigelegele, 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 vigelegele. Wa Kasindi jambo. Vijana jambo. Kawaida tufanye meeting saa usiku. Tukifanya meeting usiku tunakuwa kama balozi bachao. Kwa hiyo nimesema mlinipokea vizuri asubuhi. Mnanipokea vizuri wakati tumerudia hapa, na nisingeweza kupita ingekuwa ninawakosea heshima. Nisingeweza kupita bila kuambia jambo na heshima zenu sana Kasindi. Mmetuona asubuhi tunapita. Wazee wetu ambao wametuinvite, na tumeenda kusema mambo ya muhimu kwa ajili ya provinsi ya North Kivu, mambo ya muhimu kwa ajili ya Kasindi. Mambo ambayo tumesema kwa kifupi, tumesema mambo ya usalama, amani na usalama. Na tumewaambia majirani zetu, nimemwambia rais wa nchi inaitwa Uganda ya kwamba tunataka tuwe na amani kama yeye alivyo na amani kwetu. Kwa hiyo tumekubaliana ya kwamba wataanza kushirikiana na sisi ili kutupatia habari zote za watu ambao wanatambuka kuleta fujo huku kwetu. Ya pili ambayo tumesema ya muhimu, na ninakumbuka niliwaambia kwa wakati ninakuja ya kwamba tutaleta moto Kasindi. Lakini hatutaki tu hii moto ishie Kasindi, tunataka hii moto ifike Beni, Butembo na ifike na Goma. Kwa hiyo tumezungumza nao na tumekubaliana nao. Ambayo inabaki kwetu sisi ni kuendelea kufanya kazi, na kazi kubwa ambayo tuko nayo nje ya amani ni kazi ya sisi kumaliza na nje ambayo tumekuja nayo kutoka hapa Beni Butembo. Kabla sijamaliza, na hii ni message ninapatia population yetu, fasi yote ambako ninapita ni message ya ambolo. Unakumbuka tulifanya na election 2006, tulikujaga kufanya kampani Beni na tukifika Kasindi. 2011 tulifika, na niliwaomba population yote waweze kwenda na kufanya arono, hata kama kuna wale ambao kutuvote 2011, lakini ninaendelea kuambia lazima wakati tunaanza na operation ya enrollment North Kivu mtoke kwa wingi kwenda kufanya hiyo enrollment, na kila mtu hasa vijana, kila mtu akuwe na kafti yake elector. Hiyo kafti ya elector sio tu kwa ajili ya kuchagua mtu. Kafti ya elector ni ili na wewe ukuwe pia kandida kwa vijana. Hiyo ndio ujumbe wangu. Ndio ujumbe ambayo niko nayo, na ndio mission yenyewe nitupeleka kuona baba zetu wetu. Ujumbe wangu wa mwisho ni ujumbe wa Roma, wakati tunaanza maoperasyon ujitokeze kwa wingi.